huu ndio wakati, kama sio sasa ni sasa hivi. Unapendekeza mageuzo gani katika katiba yetu? Kwanza vile nilikuambia, tuliunda ile tume ya ile BBI, yes, Building Bridges Initiative, ambayo inazuru inchi kutafuta maoni wa Kenya. Unatakaje Kenya iendeshwe? Sasa tutangoja kusikia yale maoni ya Kenya. Bila ninavyojua, hii katiba tuko naye ilichukua muda mrefu sana kwa mazungumzo kule Bomas of Kenya. Na tulikuwa na wakilishi kutoka pembe zote za taifa letu, na vile vile kutoka kwenye mashirika ya kibinafsi. Tukawa na watu kutoka kwa makanisa na dini zingine, na vile vile tukawa na watu kutoka kwa sekta maalum. Sasa hiyo watu waliongea kwa muda mrefu, yes, lakini vile navyojua kulikuwa na tofauti kule Bomas. Wengine wakasusia, wakajiondoa, na hiyo ndio ileta utata. Manake sasa ile mswada ilipokuwa ileti bungeni, wengine walikimbia mahakamani, wakasimamisha, kisha wakaenda kule Kilifi na wakaleta ile ambayo ilikuwa imebadilishwa, yes, na hiyo ndio ileta mgawanyiko chungwa na ndizi, yes. Na tukasimamisha, kisha baadaye, baada ya ile uchaguzi wa 2007 na kuundwa kwa ile serikali ya mseto, tukawa sasa tukaongea tena na tukaweka ile kamati ambayo ilienda kule Naivasha ili waangalie zile vipengele ambayo kulikuwa na utata, yes. Wakaenda kule kupiga msasa, na yale ambayo walifanya ile marekebisho haikujadiliwa kama vile katiba yote ilijadiliwa kule Bomas, yes. Sasa hapo kuna ndio zingine ambaye kuna mjadala, yani kwa mfano ile ni serikali kuu inaitwa executive structure, yes. Ile ya Bomas ilileta ni kulikuwa na baraza ya mawaziri ambayo walikuwa ni wabunge, na kulikuwa na cheo cha waziri mkuu na mnaibu, alafu ukawa na rais vile vile ambaye alikuwa amechaguliwa. Sasa kulikuwa waziri wengi walikuwa ni wabunge, sio zote, okay. Wengine wanakwenda kwa wataalamu ambao wametolewa nje. Sasa kwa hivyo serikali kuu ilikuwa ndani ya bunge, yes. Lakini sasa wakati huu hii imeleta mnyama mpya, Wakenya wajui ya kwamba mawaziri ni watu ambao wametolewa katika sekta za nje, na hawaendi bungeni, kwa hivyo hawezi kuuliza maswali, yes, na wabunge. Sasa hapo kuna pendekezo atibadilishwe, mawaziri wengine wawe ni wabunge, na wale ambao hawasi wabunge manaibu yao wawe ni wabunge, wanaweza kujibu maswali ndani ya bunge. Ingine ni juu ya mambo ya ugatuzi, yes. Unajua kule Bomas tulikuwa sio counties, zilikuwa naitwa majimbo ambazo zilikuwa ni kubwa, yes, regionals, yes. Zilikuwa 14, 15 pamoja na Nairobi, yes. Na zilikuwa ni kubwa, na kwa hivyo kulikuwa na chini yao kulikuwa na county, na yani local government, yes. Lakini sasa walipoenda kule Naivasha wakatoa hiyo, wakatumia ile idadi ya ma districts ambazo zilikuweko wakati ile wa 1992 ambazo zilikuwa ni 47. Sasa sisi tuko na ma counties 47, magavana 47.
ni tatu nne tu karibu chini ya ile ya Amerikani. Na Amerikani vile navijua ni continent. Yes. Kule Nigeria ambayo ni zaidi mara mbili kubwa kushinda Kenya. Na idadi ya watu huko ni 1,200,000 wako na 36. Afrika Kusini ambayo ni kubwa zaidi kushinda Kenya. Na uchumi yake ni inashinda yetu. Yes. Wako na ma provinces 9 na ma premiers 9. Okay? Yes. Sasa inasemekana hii gharama ya kuendesha hizi structures zetu wakati huu ni juu zaidi. Pesa mingi sana ambazo zinatumika kwa ile maana inaitwa recurrent expenditure ambayo ingeenda kwa upande ya maendeleo. Kwa hiyo vile vile iko hapo mbele natakana Wakenya wajadiliane. Kuna mambo ya wakilishi ya kina mama gender. Yes. Ambayo tumejaribu hiyo gender bill kwa bunge mara mingi na haipiti. Na mimi na hakika haitapita ikiwa kama bunge imebaki vile iko. Tumejaribu sana. Sasa hiyo marekebisho inaweza kufanywa ndani ya katiba. Okay. Ikiweko ndani ya katiba na Wakenya wote wanapiga kura, hata wale wa mama ambao wako nyumbani, nasikia na hakika tutaweza kupata. Na tulikuwa tumeweka katika katiba ya Bomas. Yes. Ile proportional representation iko katika ile katiba ya Bomas. Na na hakika ikirejeshwa tena wakati huu itapita. Sasa kuna mambo mengi upande ya utawala, upande ya shirika za usalama, vile zitakuwa ni ngapi mbaye ziwe chini ya serikali ya counties na gani baki chini ya msimamizi wa serikali ya juu. Yale yote yataweza kuangalia wakati ikifika. Nimesikia watu wengine wakisema huu mwaka kuna census, then tuweke referendum hapo katikati, baada ya muda kidogo tufanye uchaguzi. Watu wengine wanasema hii gharama pia itakuwa kubwa sana, ni kama haitawezekana. Hiyo ni udhuru, kwa kimombo ni excuse. Manake ukienda nchi kama Ulaya, kama Uswisi, karibu kila mambo mpya kija wanafanya kura ya maoni. Hata Ufaransa labda wako na fedha ya kufanya vile. Tetezi hapa ni kwamba labda katika nchi ya Kenya hii itakuwa mzigo kubwa sana ya kifedha. Tumpaka tupunguze. Kwa mfano yale ambayo yanafanyika hapa, hiyo mambo ya kupiga kura inachukua pesa mingi kwa sababu ya ufisadi. Walisema uchaguzi ya Kenya ina gharimu $5 na $7 kwa kura moja. Na kule kingine ni senti 0.4 0.4 to 0.5 cents ya Amerikani ya dola. Lakini hapa tunachukua $7 kwa kura moja. Hiyo mingi ya pesa inakuliwa na watu. Gharama ya uchaguzi katika Kenya hii ndio juu zaidi katika ulimwengu mzima. Okay? Yes. Kwa hivyo ndio unaona watu nasema ati hiyo itakuwa pesa mingi zaidi. Unaona kwa mfano makazini mengine uchaguzi yenyewe iligharimu zaidi ya bilioni 40. Ile marudio ya kura ya urais peke yake ambayo sisi hatukushiriki. Walitumia zile ballot papers ambayo walikuwa mchichapisha mpema. Hiyo ndi sababu walirudisha makandidi zote kwa hiyo marudio. Wali kula tena bilioni 10. Hiyo marudio. Kwa hivyo, hili ofisadi ambayo iko katika shirika ya uchaguzi, haiwezi kuzuia Wakenya kufanya yale ambayo natakana wafanyike. Na mimi na hakika, tunaweza kufanya na tunaweza kufanya kwa bei rahisi zaidi. Yes. Yeah. Najua pia umesikia kuna watu wanasema hii ni jama tu, mambo ya kubadili katiba, hii ni jama ya kutafutia wale walio hawakupata chochote, kuwatafutia viti ili wapate jerahisi kuingia kwenye serikali. Ufikiria hilo unafiki. Wakati tulikuwa tunapiga kura ya mwaka 2010, kulikuwa na wale ambao walikuwa naunga mkono walikuwa ni majani kibichi.
walikuwa na pinga walikuwa nyekundu. Tunakumbuka red carders. Yes. Walipinga kabisa ati kuna hitilafu mingi wanataka yarekebishwe kabla ati haija timizwa. Sisi ungeye tunasema hakuna katiba ambayo iko perfect. Ndio kuna madoadoa hapa na pale. Yes. Tupitishe baadaye tutakuja kuyarekebisha. Mimai. Mm-hmm. Sasa ile unafiki ni kwamba wale ambao walikuwa wanapinga na sasa wanasema hawaoni kitu mbaya na hiyo katiba. Mm-hmm. Hiyo katiba ni mzuri. Wale wengine ambao wanasema yarekebishwe wanatafuta tu nini? Kazi. Yes. Sisi tunasema hakuna kitu ambayo ziko perfect. Ile katiba ya Amerikani ambayo inajulikana ulimwengu mzima ati katiba mzuri ilirekebishwa ndani ya mwaka moja baada ya kupitishwa. Mm. Ile ya Ufaransa ndani ya miaka miwili walifanya marekebisho. Kwa hivyo manake wakati ile ambayo wewe unatengeneza huwezi kujua kama hii itakutosha. Mm. Sasa yule umevaa viatu ndio wewe unaweza kujua kona hii inanifinya, kona hii inanifinya. Mm. Alafu narekebisha. Tumevaa viatu hizi za katiba kama miaka 9 sasa. Sasa ni wakati ya sisi kuangalia pale ambayo kuna hitilafu tuyarekebishe. Mm. Na mimi na hakika tusipofanya hiyo sasa kutakuwa shida sana huko mbeleni kuyafanya yale marekebisho. Na hakika. Okay. Yeah. Inclusivity ni jambo limezungumziwa sana lakini Kenya kwa sababu wanasema tukiweka viti kama 6 pale juu sasa zile vita za kila mwaka wa uchaguzi zitaisha. Lakini ukiangalia hata tukiweka zile 6 Kenya kuna makabila zaidi ya 40. Sasa itakuwaje tukiweka pale 6 pale juu sasa itakuwa sasa vita za uchaguzi zitaisha? Mimi sitemi ya kwamba tuweke viti ili tuweze kuleta makabila mengi. Ninasema tuangalie ile ambayo imefanya kazi vizuri. Okay. Ambayo italeta amani katika taifa letu. Kwanza inajulikana wakati huu sasa inatambulika ati kwenye mfumo ya utawala. Mm. Ile utawala ya kibunge yani parliamentary system ni bora kushinda ile maana inaitwa presidential system. Hmm? Yes. Manake kwanza serikali iko ndani ya bunge. Unaweza kuuliza maswali mpaka wajibu ya maswali ndani ya bunge. Okay? Tena vile vile unaweza kufanya marekebisho hata kutoa kiongozi ndani ya kama ako ndani ya bunge. Mm-hmm. Kuliko mtu ambaye amechaguliwa ati yeye ni rais. Mpaka amalize hizo miaka zake. Unaona ni Uingereza. Hii May aliingia sababu yule nani Cameron aliitisha kura ya maoni na akashindwa na akajiuzulu. Yes. Yule naona wametoa walitoa Thabo Mbeki Afrika Kusini. Juzi walitoa Zuma bila kurudi kwa uchaguzi. Eh? Yawezekana. Lakini awezekani kwa upande ya presidential system. Okay. Ukiangalia demokrasia kubwa ulimwengu mzima. Mm-hmm. Mingi zao ni parliamentary. Ukianza Canada, ungie Uingereza, ungie Ujerumani, uenda Ufaransa, Italia, Scandinavia zote, Israel, India, Japan, Australia, zote ni parliamentary systems. Mm. Presidential system ulimwengu hii ambayo inajulikana ni Amerikani peke yake. Na Amerika ni continent mzima. Yes. Na ziko na states. Na kule states ndio inakuwa kama inchi. Kwa mfano Texas ni kubwa kushinda Kenya hii. Watu ambao huko Texas hawana haja na mambo ambayo yanaendelea huko Washington. Wanaangalia mambo hiyo governor yao anafanya hapo ni Texas na California hivyo hivyo. Mm. Zile nchi ambazo zimefuata hii mfumo wa siasa ya presidential ni nchi mingi za Kiafrika na za Amerika Kusini ambazo zinatoka kwenye udikteta wa kijeshi au ya siasa
ya ni mfumo ya siasa ya chama kimoja ndio zimetoka kule na zimekuja imeleta hii katika ambayo inakuwa na strongman syndrome ya yes ya mtukufu mtukufu rais mzee la president hii itaona tu katika bara la Afrika lakini ukienda kule Ulaya ambayo demokrasia imedumu kwa miaka mingi zaidi mingi ziko parliamentary yes au a mixed hybrid kama Ufaransa kuna rais na kuna waziri mkuu sasa kuna kuwa na checks and balances ndani ya hiyo system ni sababu tunasema tukileta utawala ambayo kuna rais hapa tuko na waziri mkuu na manaibu wake itakuwa mzuri zaidi kwa upande wa utawala okay sio tu kwa upande ya ukabila hiyo mimi nasema tusiangalie ukabila tuangalie ile system ambayo itaweza kuhudumia kwa Kenya kwa njia bora vile wa Kenya wanataka lakini tukimalizia hili jambo mheshimiwa watu wengine wanasema nimepata SMS watu wanasema shida zetu na vita za you know mara kwa mara baada ya uchaguzi taisha tu wakati viongozi wanaowania you know watakubali kusema na wakubali tayari sawa nimeshindwa nitaunga mkono mwenye amenishinda hiyo ndio sababu hasa sisi huenda na kuna kuwa na vurugu baada ya uchaguzi